Ebwanae, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, leo tena ni siku nyingine ambayo nimeamua nikuletee elimu au simulizi ya mtu mmoja ambaye katika maisha yake yeye kamwe waga hapendi kushindwa. Mtu huyu anaamini sana katika ukubwa, yani greatness. Basi kama ni mara ya kwanza kuendelea kufuatilia chaneli yetu, basi na kuomba usubscribe, ulike na kucomment na kushare. Kama ilivyo kawaida, kama nilivyosha kutangulizia hapo mbele kwamba leo ninakuletea simulizi au hadithi au historia ya mtu mmoja ambaye anaamini katika ukubwa. Sio mwingine, mtu namzungumzia Donald John Trump. Donald John Trump ni mmoja, sasa hivi ni rais wa Marekani, pamoja ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye katika falsafa yake ya maisha yake aamini kabisa katika kushindwa. Donald Trump amezaliwa tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 1946. Kijana huyu au mwanaume huyu asiamini katika kushindwa. Amesoma katika chuo kikuu cha Pennsylvania pamoja na chuo cha Florozani. Yaani ameanzia Florozani miaka miwili university huko Marekani, pia baada ya miaka miwili akaendelea kwenye chuo kingine cha Pennsylvania ambacho kinapatikana huko Marekani. Jamaa huyu amesomea masomo ya usimamizi wa majengo. Yaani ndo maana ukiangalia katika hata kampuni zake nyingi anasimamia majengo. Hapa namaanisha anasimamia majengo katika kuyalipea na kuyafanyia ukarabati, yani yale majengo makubwa skyscraper wenyewe wanaita, pamoja na mahoteli makubwa. Basi jamaa huyu akaanzia hapo, akaanza kusimamia majengo ya namna hiyo. Hivyo basi ukienda mbali, jamaa huyu dini yake kama jina lake lilivyo ni Mkristo. Pia ameoa mara tatu. Ameoa mara ya kwanza akaachana na mke wake, akaoa mara ya pili akaachana na mke wake, akaoa mara ya tatu akaachana na mara ya tatu akaendelea kuwa na mke wake mpaka hivi sasa hivi. Jamaa huyo ana watoto wanne ambao ni pamoja na Trump Jr., Jenny na wengine kadhalika. Hivyo basi jamaa huyu Trump ukimwangalia katika falsafa ya maisha yake kama nilivyokuelekeza mwanzo, ni jamaa ambaye aamini katika kushindwa. Haso zake amezianza akiwa bado kijana tu mdogo. Baada ya kufikisha miaka 25, yanamaanisha mwaka 1971, jamaa huyu alipewa majukumu makubwa sana na familia yake, familia ya Trump. Majukumu hayo yalikuwa ni pamoja na kusimamia kampuni yao. Kama unavyojua katika nchi za magharibi ya mbali huko, wakubwa au familia huanzisha kampuni, basi kwa watoto wanapofika katika umri fulani wanakabidhiwa kampuni hiyo ili aiweze kuiendeleza. Hivyo ikawa kama kawaida, ikawa kama vile vile kwa Donald John Trump. Baada ya kufikisha miaka 25, basi akapewa majukumu hayo ya kusimamia kampuni yao ambayo yeye mwenyewe alibadilisha jina, akaita jina ya Trump. Ushirika wa Trump. Jamaa huyo kama nilivyokuambia ni hustler kweli kweli. Baada ya kukabidhiwa tu madaraka, aliyaitanua kampuni yake kutoka katika jimbo moja mpaka akafikisha katika majimbo matatu. Hakuishia hapo tu Trump. Trump aliendelea kuikuza kampuni yake, akaona kwamba isiwe tu kawaida. Mwaka 2003 hadi 2005 Trump bas akaanzisha hasro nyingine katika kipindi cha television. Basi namaanisha akaanzisha vipindi vya television ili kusudi kuhakikisha anaingiza mkwanja mwingi wa kutoshwa. Mpaka kufikia mwaka 2019, basi jarida kubwa sana la duniani, yani Forbes, lilikadiria kuwa Donald Trump ana utajiri wa dola bilioni 3.1. Huyu hapo ndio Donald John Trump. Jamaa kama nilivyokuambia ni mtu ambaye anaamini katika ukubwa tu, na katika falsafa ya maisha yake kushindwa ni kwake ni jambo ambalo hategemei kabisa. Ndio maana ukimwangalia katika harakati zake, jamaa waga hashindwi. Hata kauli zake zinakuwa tata kiwango cha kuitikisa dunia na kufanya watu kumuona ni kama mweu fulani ambao jamaa hajielewi. Jamaa huyo kuishia hapo tu akaona basi aingie katika siasa. Huyo ndio Donald John Trump. Akaamua kujikita katika siasa. Alipoingia katika siasa, falsafa zake kubwa alipoanza kugombea nafasi ya kiti cha urais huko nchini Marekani katika kupitia chama cha Republican. Basi baada ya kushinda, aliamua kuingia na siasa ambazo ziliumiza vichwa na zilipiga headline katika ulimwengu mzima. Cha kwanza, baada ya kuingia madarakani,
alitengeneza ukuta kuzuia wa Mexico wasiwanaingia kialamu nchini Marekani. Pia hapo hapo mtangulizi wake Barack Obama akaamua kuondoa ile falsafa ya Barack Obama ambayo inaitwa Obama Care, yani ilikuwa ina lengo ya kuwasaidia wa Marekani au kuongeza idadi ya wa Marekani wanaopata bima ya afya hospitalini. Basi jamaa yeye akapinga kitu kama hicho. Ukiendelea zaidi katika harakati zake za siasa, amepinga vikali kwa sasa hivi ile sheria ya utoaji mimba. Pia ndani ya harakati zake za kisiasa, Donald John Trump inaonekana akifokea Afrika, akionekana Afrika kwamba ni watu wajinga, ni watu ambao hawana akili timamu, basi wanahitaji kutawaliwa kwa mara nyingine. Kama nilivyokuambia, jamaa huyu ana misimamo mikali ambayo akiitoa hakika dunia inatikisika. Jamaa huyu kama ninavyokuelezea kwamba ni jamaa ambaye aamini katika kushindwa, ni jamani hustler na jamani mpambanaji mkubwa sana ambao ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengine wote hapa duniani. Jamaa huyu anaendelea na kuandika vitabu mbalimbali. Mpaka sasa hivi ana idadi ya vitabu 19 ikiwemo kile kitabu maarufu zaidi kinachoitwa Art of Surviving. Vingine ni kama vile Surviving of the Top, Art of the Comeback, Think Like a Billionaire pamoja na Never Give Up, How I Turned My Challenge into Success, bila kusahau kile kitabu kingine pendwa ambacho watu wengi wanapenda kukisoma kinaitwa Think Like a Champion. Huyo ndio Donald John Trump. Aishia hapo jamaa huyu. Kama nilivyokuambia, ni bonge la hustler. Jamaa huyu anahakikisha katika maisha yake anaishi maisha mazuri na yale malengo yake yote ambayo anayapanga anayatimiza. Jamaa huyu hajaishia katika siasa, hajaishia katika kuandika vitabu tu, hajaishia katika biashara tu. Basi jamaa huyu pia ni mwigizaji. Hapo utashangaa, ndio huyu jamaa ni mwigizaji. Jamaa huyu ameigiza takriban filamu 10 ikiwepo ile filamu bora kabisa ya miaka yote ambayo hata wewe mwenyewe lazima unaikumbuka, inaitwa Home Alone. Home Alone ni sehemu ya pili, jamaa huyu alionekana kishaini katika filamu hiyo. Huyu hapo ndio Donald J. Trump. Hivi sasa amevunja rekodi nyingine ulimwenguni kuwa ni rais ambaye ameitawala Marekani katika vipindi viwili tofauti tofauti. Kipindi cha kwanza aliingia katika kiti cha urais akashinda, lakini kipindi cha pili hakushindwa, basi akaamua tena kugombea nafasi nyingine, ambapo sasa hivi ni rais mtarajiwa kwenye ukalia katika kiti cha urais Marekani. Yaani sasa hivi ni rais amevunja rekodi ya kuwa rais wa 45 pamoja na rais wa 47 wa Marekani. Jamaa huyu aamini katika kushindwa na anaamini katika greatness, yani ukubwa, na anakuambia ukubwa siku zote haumbagui mtu. Ukubwa haumtengi mtu, wala ukubwa hauangalii wewe unatokea wapi, wala ukubwa hauangalii una nani nyuma yako, bali ukubwa upo kwa ajili ya watu wote wale ambao wapo tayari kupambana, ambao wapo tayari kutafuta. Hao ndo watu ambao wanahitaji ukubwa. Kwa ukubwa anavyomaanisha katika falsafa yake, ukubwa haumtengi mtu yoyote. Paka sasa ninavyokuambia, Trump ni bonge la tajiri na ni mtu ambaye aamini katika kushindwa katika maisha yake. Hivyo basi, kama unaweza endelea kumfuatilia, au una maoni yoyote, endelea kutoa maoni yako katika chini hapo. Unaweza uka comment, uka like na kusubscribe na kumuelezea wewe au nilipo na ulifahamu zaidi juu ya Donald Trump. Sina mengine tena, ni mimi yule ule mpasaji wako habari na mwelimishaji wako wa siku zote kutoka katika channel yako pendwa ya Mseto Elimu au Elimu Mseto. Elimu Mseto tunasema hivi, all we have, yani vyote tunavyo. Paka muda mwingine tutapokutana tena, ni mimi wako mpendwa, niweze kusema adios.